wengi wale wabaomba wako hii town si wa Kenya. Msitanganye tuwalikuwa wengine tuwambiwa Wakenya wanaomba. Wale mandugu zetu wakikuja tukisema hakuna kuombaomba tena, tuanze kazi. Umbo ama kwa matendo. Mungu ni kama nini? Na nini ni kama mimi? Hebu tusalimiane. Tunatakanga wakati mnasalimiana kwa sababu kuna mwenye mikono haiko sawa unafanya hivi. Mvua. Mimi ni mfadhilia sana. Na nilipata accident kama mimi ni mtu ambaye nilikuwa sawa. Lakini niliumia. Naanza kukosa sawa. Sasa ni hapa yeye. Kuna juzi kijana mwenye alituita JCM. Iya kenge na mwana pale. Yaani walemavu tuanze kuinvite wale wengine. Ujue shida yangu, nijue shida yako. Hao watu wanatataa hakuna kitu wakataa. Nikukula mali yetu kama umelala. Wale wanatembea ile shida yako nayo kulipia mtoto school fees. Na hata yule anamaliza university. Ukikuja huko nje, maisha ya yule anatembea na maisha yako ni the same. Tofauti ni wewe unajiangalia kwa wheelchair. Tukisimama na wheelchair yetu tuseme Mungu ulinipea wheelchair, sitaki miguu tena. Na maendeleo hii inafurahia kuita mlemavu. Huwa najivuna haki ya Mungu. Mwanza kwa kabisa. Na walijianga mama anasema hamna huyu. Lakini wameniona sasa. Ningekuwa nimelala kwa nyumba wangeja kuona hiki. Na huyu unaita hiki unampea pesa ile inafaa iwe yake. Kwa hiyo nawaomba nyinyi walemavu, tusimameni pamoja na naomba mimi ndugu yangu sasa tuwe kwa kurudi. Kuna walemavu ambao wako na uwezo. Si wana nani? Kuna walemavu matajiri bwana. Wanaona ya hata wale wanatembea. Tukae chini kwa sababu wote wamekubali. Mimi nataka kuambia tuko kwa group iko na 100 wamefika over 200. Na tumekubali wale watoto wetu watasomea kama hapa Tangaza, tunakuja tunaongea, tunajua yule ako chini. Yule ako na shida. Ile shida si atakukuja kuombea peke yake. Tunahakikisha tumesaidiana ndio tusonge mbele. Ni wakati wameamua tusonge mbele. Na kwa siasa, na kwa siasa hata nyinyi msimame binti. Akina mama wameinuka wakipigwa na wazee. Sasa hii mama anaongea kama huko mbele, atuongee juu ya kawaida. Ah, ukiongea kawaida, anakujua kwa hiyo binti. Sasa ni mama wameinuka. Next ni walemavu. Mumesoma. Si kuna wengi hapa wana mabiri. Hebu ni mambo kuna hapo kuna dini. Hautapata kazi kama hutaongea. Utakuwa unaenda kwa ofisi anaangalia mtu anaangalia masomo yako. Kwa hivyo ile kitu iko. Ni tukizaa kwa ndugu yetu atuambie mtoto fulani ameapply kazi mahali fulani, tusiulize huyu ametoka Kisumu, huyu ametoka Eldoret. Bora ni mlemavu. Hapo tuko mpaka apate kazi. Na hiyo pia itakusaidia. Na sauti yetu. Wacha sauti yetu iwe sauti moja. Ni mlemavu. Ni mlemavu. Hata kama hujui. Na hiyo ndio niliamua. Nanga yangu Mungu mmoja. Nikitembea nikipata mlemavu, mimi huwa nasimama na hata yule alikuwa anatembea na beba mlemavu. Unajua ni nini? Nataka kuleta picha nyingine Kenya. Watu walio walemavu tunapenda. Na niombe serikali. Kwa sababu hata hii ni serikali. Wale mavwengi wale wabaomba. Wako hii town. Si wa Kenya. Msitanganye tuwalikuwa wengine tuwambiwa wa Kenya wanaomba. Wale mandugu zetu wakikuja tukisema hakuna kuombaomba tena. Tuanze kazi. Tuanzeni kazi. Na tuwe pamoja. Na mimi mahali popote mtaniita. Mimi siogopangi. Mimi ni Mmeru. Lakini tasaliwa kwenu, Kisumu, Ukambani, na mahali popote natembea.
Asante. Thank you. And the school came. Came to Ananina Parilama. Asante. Tangaza University. Akutualika. Akutika. Akutipea hiyo nafasi. Asante. Asante. Naomba tukupee hii. Ni just a token. Narapa kushemu kamali.